Dabulima. What did you say, nigga? Dabulima. Oya, Willy. Eh? Yani tunaweza kunywa na wewe chai asubuhi alafu jioni una launch party bila hata wewe kuniambia. Lakini unajua my friend ni kujipanga. Kwanza nimeona party yenyewe iko na symbol ya wheelbarrow. Najua ukishinda tu hivi tutabebana kwa wheelbarrow hadi state house. Willy? Eh? Sasa kuna kitu tulikuwa tunataka. Mnatakaje? Si ucheze tu kama wewe unieke nikuwe party leader. Acha kucheka bana, niko serious. Hapana. No. Basi deputy party leader. No. Ukikataa acha tujipange na professor basi tuone venye tutakalia hiyo kiti. Sasa nyinyi mkubali tupange pamoja. Ati nini? Mkubali tupange pamoja. Acha nianzishe chama yangu basi. Hiyo unajipoteza. Chai. I'm sorry, what? Hiyo unajipoteza. Yaani wewe uone tukiwa na uwezo ya kuendesha chama? Si ndio? Mbona sasa? Nyinyi mnaelewa hii maneno? Yaani wewe unaongea ni kama uko shiwa na kuninyorosha mbaya sana. Si ndio? Tutakulima. What did you say, nigga? Tutakulima. Wilika ukijua tutaanza na kupeleka Jubilee nyumbani saa 4 asubuhi, ODM saa 4 na nusu asubuhi, alafu wewe ni rafiki yetu na hiyo UDA yako saa 8 kamili uko nyumbani. Haiwezekani. Kama saa 8 ni mbali basi saa 2 na dakika 1 UDA nyumbani. Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Sawa, wewe tegea uone venye tunakuja na ubaya. Lakini sasa ujue sisi tumechipanga. Aisha, hebu chapia rafiki yetu venye mambo itakuwa. Si mchezo. Wow. Hivi sasa bado tunazigusagusa. Warm up kidogo, tunarukaruka. Resi yenyewe inakuja. Franco. Yes. Umesikia rafiki yetu William launch party mpya inaitwa UDA. Lo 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 lo, look at it. Ni party gani hiyo? Ni party gani hiyo? Hiyo ni party gani hiyo? Kwanza ametishia kunilima nayo 2022 hadi nikaogopa. Unaogopa nini? Kucontest against UDA 2022. Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana. Hata nilikuwa na kuenjoy. Tumeunda yetu na professor na hii ni moto ya kuotea mbali. Yes! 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 Professor, boom, chapie jina ya chama yetu. Chama cha papa na mama. Shanzi sa! Is he from our village? God forbid! Chief General Commander. My friend. Rafiki yetu William na ni convince niingie UDA. Ati... William nataka niingie UDA. Nikukute huko. Wewe maoni yako ni gani? Iwezekani hiyo? No, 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 no. Ah, kuna kitu kama hiyo. Hiyo wachana nayo hiyo. Hata mimi nilikuwa naona nifungue yangu ni wanyoroshe. Yes. Uchapo DM, uchapo Jubilee. Wacha nicheke kwa sababu. Oya, maniuke. Yeah. Unajua chama tunataka kuwanyorosha nayo 2022? Miss Jui. Professor, hebu mwambie. Chama cha papa na mama. Hiyo by saa 2 na dakika 1. ODM na Jubilee nyumbani. Let me tell you. We've been here before. I'm here to tell you right now. We don't care. Let us meet at the ballot. Okay. Naona ni kama mshaanza kuingiza baridi. No, we are not. Wewe unaona mkitushinda? Oh yes. Tutegee D-Day basi. Si ni namna hiyo? Inabamba ibambi. Imepamba sana hata weather pia imekuwa biema. Uncle Sam. Eh? Nasikia manifesto ya UDA is already out. Eh. Wow. Hebu tuambie umetupangia nini mkichukua usukani? Mwananchi. Eh? Bora ni mwananchi wa Kenya. Eh? Awe na nyumba ya gorofa, awe na nyumba ya mawe, awe na nyumba ya nyasi, awekewe stima. Mwambia stima wajie watu wa stima waongee. Ni nini? Havana. Ongea unataka serikali kupe kazi. Mimi my friend niko na kazi ya kuapishwa kusaidia kazi ya Uhuru Kenyatta hii. Na mbona unaongea mambo ya mastima? Inakuhusu nini? Utakufinya. Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Utakufinya. Hiyo haiwezekani bwana. Utakufinya. Tafuteni mwingine wa kutisha na kushurutisha. Usipochunga utafinywa. Hiyo siwezi kukubali. Huyu jamaa anafinya watu bwana. Chunga sikufinye. Haiwezekani. God have mercy upon us. Na kwani Uncle Sam watu wajuangi uko na kazi? Watu za zingine wanasahau. Na wanani sawazisha na wale watu wengine ambao hawana kazi. Ile... Bafu nilikuwa nataka nikutane na wewe leo jioni. Niko busy. Nata-
Nataka tujipange kwa hii mambo ya 2022. Sisi tulijipanga mapema. Wewe Willy, nataka kuwa DP wako. Hapana. No. Mbona unakatana nimeambiwa bado unatafuta DP? Hiyo ni uongo ya mchana bwana. Sasa tufanyaje? Tungoje 2022. Wacha nitafute basi venye nitasimama. Hiyo si mbaya. Sijui nitafute kina nani wawe DP wangu. Kina Atuoli na wengine wa matusi mingi. You say kina Atuoli na wengine wa matusi mingi. Shamsi sir. Daktari. Eh? Doctor, God bless you. I want to go home. I don't want to. Ngoja kidogo. My friend. Utakiona cha mtemakuni. We keep up. Tulize boli bwana. Tuna keep up. Mwaka ya kesho wewe endelea kupokea sisi tumeokopa. Profesa ungetuliza boli tujionee mbwembwe. Mimi hata nimeanza ku lose hope sasa. Usi lose hope kwa maisha. Sawa, acha ni steady nine. Hiyo ni sawa. Chief General Commander. My friend. Nataka kujaribu hii kiti ya urais. Okay, wewe unataka kujiua bure. Really? Yes. Mimi nilikuwa nataka unitetee kwa wananchi na unaongea hivyo. Ni ujitetee. Mimi siwezi kukutetea. Unaona time ni mbaya. Sasa imekaribia wakati wa siasa. Hata Willy ashaanza siasa. Si ukweli. Willy unataka kusema unaanza kupiga siasa? Kama kuna wenye wanafanya siasa ni wengine. Sio mimi. Uongo wewe. Unataka kusema watu wanakuekelea? Nalaumiwa bure. Sawa, tege information yangu commander na Franco uone venye itakutoa jasho. Hiyo ni ndoto ya mchana mnaota my friends. Hiyo haiwezekani. Commander, hope umejipanga vizuri. Huyu jamaa amini. Niko na basi na lori za kufanya hiyo kazi. Wacha nitangaze hiyo information kesho officially. Tangaza. Kesho itakuwa kwa breaking news. Ama unaonaje Franco? Hiyo iwe siri yako. Hebu ambia Willy venye tutakuwa tunapita katikati yake. Look at it. Ni jump. Wait a minute, seems like you're enjoying this video. Well, why not go ahead and just give it a thumbs up and also subscribe to the channel. Done? Okay, let's dive right back into the video. Chama ni UDA. Na form ni? Niambie kunisikie. Na form ni hustler. Rudia tena. Tunasema kwanza, chama ni UDA, form ni hustler, na mpango ni bottom up. Okay, so sisi tumeamua. Continue. Tumevuka. Kiongozi. Yeah? Nasikia udada yetu aliamua kuvuka daraja. Kwani kuna shida gani? Na sababu ya yeye kuhama ilikuwa nini? Boy, ask your grandfather. Mumebaki mkiwa sawa kweli huko Jubilee? Sisi tuko sawa. Nataka sasa mnifanye niwe flag bearer wa Jubilee. Twende nomination. Wananchi wataamua. Kiongozi wewe ni kama unitaki mazuri. Mimi nasema kwa roho safi. Mimi pia acha basi nihamie UDA. Nani amekuzuia? Profesa niende nisiende? Nenda. Kiongozi uogopi nikinyorosha candidate wako nikivuka huko kwingine? Siwezi nikaogopa. Willy utanikaribisha nikikuja? Mimi si member wa chama ya UDA tukiongea saizi. What did you say now? Mimi si member wa chama ya UDA tukiongea saizi. Profesa huyu jamaa anaongea ukweli ama ni chocha tu? Na mimi usiniulize. Commander, imagine siku wewe jua huyu jamaa aliama UDA. Wewe ni kama mimi tu. Wewe ni fala kama mimi tu. Lakini Willy nashuku unanidanganya. No, hiyo hapana. Franco! Yes! Umepotea sana bwana, umekuwa wapi? I've been very busy. I was in Egypt, came back, went at the coast trying to do my own things here and there. Pole bwana kwa safari ndefu. Mimi nataka kuhamia UDA. Oh God. Unaonaje hiyo idea Franco? Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi. Sio hivyo Franco, unajua nikienda huko ndapewa kwa flag bearer. In politics, are you given or you fight for it? Wewe basi tagia uone nikiwa preza wa tano. God will not allow you. Hujawahi nitakia mazuri wewe. Take me serious when I'm telling you about something. Wewe mbona uone nikishinda? You don't just ascend to presidency or to any small position as a cattle dip chairman. Basi unaona ni nani kati yetu akona high chance? It's Raila Amolo Odinga. It's a man to watch. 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 Na kwani umesahau tuko na Willy pia? Wait a minute. Tuko na Willy pia na atashinda. William Samoei Ruto is not going to win elections. Sijui watu wengine wako na shida gani. Franco acha kutuchocha. This is what I'm telling you as Francis Atwell. I'm not telling you Scott Secretary General. I'm not telling you as a person who is an elder in Western Kenya. If the elections are called today, and take it from me for free, Raila will emerge a victor. Franco, mimi niko serious. Sema ukweli. This is the truth. The truth is God. He who speaks the truth or who loves the truth is with God. And you cannot defeat him.
Sawa, acha basi wale nikishinda huyo baba. Raila is a terrible organizer. It is true. To stop him, you must put some powerful mechanism in place to be able to stop him. Ama kuna kitu umetumia leo, Franco? I don't smoke nor do I drink alcohol. Lakini bado sikuamini. I'm giving you this information for free. But you are missing a point, Franco. Hii kitu ni noma sana. Kichwa yangu iko matope ndani. Or there is cow dung in my head. Na baba akiamua aseme mimi tosha. If he himself decides, by 10 a.m. we will be the president and there will be no rerun. Commander, mimi pia naamia UDA. Wewe ni mtu mjinga. Niende? Hapana. Acha basi niwanie kivyangu. It's okay. Natafuta mtu hardworking tufanye na yeye kazi sasa. Mimi ni hardworking. Hardworking. Usifikiri kazi yangu ni kupiga tu mdomo hapa. Commander, sijui mbona nakushuku. The way uniulize sana. Utajua hujui. Mimi ni hardworking, nafanya kama vile mnafanya. Acha basi nianze kukuamini. Wewe unanichezea tu. Utajua haujui. Shida tu unakuanga kisirani sana. Lakini najua niko na kawasimu kidogo. Yesu. You're being funny. Nitakupea kazi ya kuwa ambassador. Komanda, ni nini unacheka? Mimi si kutoka shule kama wewe university. Watakuelewa tu hivyo. Kia, watu wa mataifa mimi hawezi kunielewa. Hawawezi. Hata nikisema mimi ni commander in the spirit, wanasema nganga naye ni wa Maringo. Commander gani na yeye hafanyi kazi kwa jeshi? Sisemi mambo ya jeshi. Lakini commander, najua nikiwa na wewe siwezi regret. Hatuta regret. Hatuta juta. Tutakuwa tukiambia Bwana thank you. Kabisa commander. See from today. From today, I am unstoppable. I am unstoppable. Nothing. Nothing can stop me. Can stop me. No one. No one can stop me. Can stop me. Sema nitajenga manyumba. Nitajenga nyumba. Nitakuwa na magari nyingi. Nitakuwa na magari nyingi. Nitakuwa na mashamba mengi. Nitakuwa na mashamba mengi. Nitakuwa na pesa. Nitakuwa na pesa. Nitakuwa naenda nchi za mbali. Nitakuwa naenda nchi za mbali. Na sitazeeka haraka. Na sitazeeka haraka. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Obviously hizi zeeka haraka. Komanda, naona nisha make it. Usiwe na haraka. Kwanza nilikuwa na mashini nyingine hatari sana. Na najua gari yangu ni zile za bei sana. Kukalia peke yake inaumizaga mtu. Nitakuja unibebe kwa hiyo gari yako. Mimi sibebagi watu kwa gari yangu. No. Lasi nitoka Mombasa peke yangu mpaka hapa. Sipendi kubeba watu, sababu wengine ni kisirani, wengine wana mdomo, unamweka hapo anaenda kukoni watu pesa, atakulete kwangu. Alafu komando, umeona ule mwenye nataka kuwe first lady venye amejibeba? Siku hizi wametengeneza mpaka guo. Utaona hapa ni kebaba, hapa kanko hivi, kama mugu ni kama ya paka, na huku umetoa wapi hizi vitu. Lakini kwa sababu wanaume wanataka hiyo, sasa imesetiwa. Komanda, usichome. Attract mwanaume na utamtazama. Akivaa alisema leo mahali nitapitia wanaume mtaisha. Hata sina wasiwasi, najua like pia yote itanipea kura. Come ask for your votes. Kwani hizo kura zenu hazikuwa zangu? Kura yetu si yako. Ukuje uombe kura zako na heshima ukanyange kubwa kubwa. Na baba ashafika huko kukuomba. Rao mimi hajanikatia, hajaniomba kura yake ya siasa, kwa hivyo nimpe muda. What about Willy? William Ruto anajaribu kunitongoza tongoza hivi, tutaangalia na mtaniambia nyuma ya hema tukimaliza hapa mtaa tufanye aje. Lakini ujue raia wa hiyo kaunti yako wananipenda sana. Raia hawa wanakupigia nduru saa hii. Kesho wakipinduliwa kidogo hivi wanakupigia nini? Mayoe. Wewe wanangi wewe wanajanga kwa rallies zangu. Don't get excited when you see people clapping and cheering at you in political rallies. You better ask yourself whether you have the ability and the grip kutoka kule chini. Ya kumaintain that crowd all the way to August when the general election comes. Lakini msikose kunikaribisha. Tunakaribisha kila mtu. Lazima nirudi tena na nitawaletea goodies. Asante mheshimiwa. Si mnaonanga hadi watu wa majua wananiconsult. Kumbe watu wa ngambo wanakuja kuconsult. Unajua hata mimi nasoma gara na fairs. Nikaona kumbe unaweza kuja kuulizwa hapa na hapa itakaa namna gani. Na kwa nini sisi wa Kenya tusitumie hiyo akili yako yenye uko naye? Hata ndio nilikuwa najiuliza.
Sasa mniunge mkono. Nitakuunga mkono. Sawa sawa. Na kuna challenge yote mko nayo? Mimi ndiko tu na mambo mawili hapa. Hebu niambie nizisikie. Fatu mkongo inaumia. Kwa nini? Sisi tunatumia punda kwenda machi. Punda. Bila punda hawezi viana mtoto yako aolewa hapa. Atawalewa alafu akuja aende wapi bila punda? Nitawafurutia traps hadi kwa manyumba, msijali. Thank you Jesus. God, thank you. God. Please. Leave us a comment below. We'd love to hear from you guys. Don't forget to like and subscribe if you haven't already. Thanks for watching and see you in the next one. Uncle Sam! Eh? Nasikia campaign ya 2022 ilianza kitambo sana. I haven't started the campaign. Kwa nini? Because the campaign period is not yet announced by IBC. Maniuke unasikia wili bada ajaanza campaign? Wacha nisiseme. Mimi hata nimeamua kujoin kwa Kenya officially. All right, you know what? Go ahead and disgrace yourself. Bro, hope tukikuja huko Bomet tutachafua mbaya sana. Mimi nawahakikishia hakuna wasiwasi Bomet. Hakuna wasiwasi, tutabwaga hawa saa 3 asubuhi. Kwa hivyo watu sizumbuke kuja kufanya campaign huko. Hakuna haja ya campaign. Mimi nazunguka tu. Hebu niambie venye mambo iko kwa ground. Huko Bomet iko sawa, huko upande wa Narok iko sawa, upande wa Nakuru tumefika leo na tutafagia. Unajua Willy amesikia hivyo akaingiza baridi. Ama ni aje Willy? Tutamalizana na nyinyi katika uchaguzi ambao unakuja. Ndio mtajua hamjui. Mimi nataka kutoboa niseme hivi. We nyamaza. Ayayayayayayayay. Alafu nasikia wafuasi wangu wanaangaishwa sana. Wanasema ate tumese wembe. Ate tukunywe ile tablet inaitwa ya kunini, ate ni chungu na tukunywe. Eh! Hey. Acha nikae ngumu, hii kitu lazima tutashinda. Kaa ngumu, sisi tuko nyuma yako. Mateke tutafumilia. Na wewe ukamate pembe, tuende moja kwa moja mpaka State House. Thank you very much. Kwanza sasa hii Wakenya wako na hopes kwangu mbaya sana. Mali hope yetu iko ni kwa baba. Kwa nini? Baba jana amesema vijana watapewa kazi, vijana wale watakuwa na kazi watakuwa napewa 1600. 1600 ni bei ya mbuzi. Mwaka ikiisha si tutakuwa na mbuzi 12? Na hizo mbuzi zikiuliwa na ukame. Akiwe ni mjiga, ujui jiga yako imepita. Haya sasa nitafute familia ya kupanda mlima. Na sisi tu kuna tinga tinga. Ambaye naweza kupanda mlima kwa haraka zaidi. Oya pasi. This is General Commander. Unanikumbuka? Nani ajui wewe Kenya hii? Nani ajui wewe Kenya hii? Nataka nitoke huku mashinani niamie Nairobi. Wewe unatanga tanga tu. Yaani venye huwa nakupenda Commander unaniambia natanga tanga. Either unipende ama usinipende, sisimami tu hadi tu mimi. Tuache hizo Commander, maisha Nairobi iko aje? Nairobi ni very expensive. Maisha Nairobi ni hot cake. Nilikuwa nataka nikuje huko ndio nikuwe politician. Politician ni waongo. Kubwa. Waongo. Commander unajua nikiingia tu hivi naanza na kuwatengenezea barabara. Bara utatengeneza barabara na gari nitatoa wapi? Basi tengeneza barabara na unipatie gari na mafuta. Na nyumba ya kuweka hiyo gari. Sema kimeumana. Commander machungu ni ya nini sasa? Sababu umesema utatengeneza barabara na gari nitatoa wapi? Basi nitawajengea maternity kwa kila kona ya nchi. Utatengeneza maternity na miba nitatoa wapi? I am finished. So wewe unatakaje? Basi lete miba na ulete maternity hiyo. Na pesa ya kulea hiyo mtoto amezaliwa. Maana wanawaahidi wamama mtazaa bure, sasa amtalipa. Lakini chakula hiyo mtoto? Basi 2022 ni kama itakuwa noma. 2022 kuna kitu kimefichwa. Kuna kitu kimefichwa na hamjajua. Sio venye naona kila kitu ikiwa normal. Sio hivi unaona. Si hivi mnaona sasa. Kuna kitu kiko kwa carpet. Take this my word and keep it somewhere. Mimi hata sasa nimeachana na hii mambo ya siasa na wanasiasa. Msisikilize hawa vile wanasema. Look at it. Wakenya wengine wengi wanyongwe. Wakenya wengine wengi wanyongwe. Jesus Christ. God will judge you. Umeamua kunyonga watu aina gani? Watu wenye njaa. I'm sorry, what? Watu wenye njaa. Mogbe moku modaron. Hey!
Sijui ni support hii timu ya kina Willy. Bro, stop it. Hata nilikuwa na waenjoy, siwezi wa support. Okay. Aje nilikuwa amenibeg aje ni wa support. Usi wa support. Sijui nikisimama nani atakuwa first lady wangu. Mimi. Hebu kuwa serious Femi. I'll do. Najua nikiwa na wewe watati. Utakuwa mnoma. Special expression. Oi. Mose nimeamua kusimama hii kiti ya urais. So wewe jaribu. Mungu anaweza kusaidia. Lazima nijaribu bro. Try. I'll try your best. So unajua mimi nakuanga na qualities za kiongozi. You are very sober. You are very focused. Ama niambie maniuke anitafutie South Spot huko Jubilee. Hakuna mtu atakutafutia. Hizi sasa unaingia huko unajitafutia bwana. So nijitume kivyangu. Huja ukae chini na Moses Kuria na Hasra. Tupange na tuendeshe Kenya mbele pamoja. Kwani kuna shida gani? Na imebaki muda gani to elections? 48 weeks only. Kumbe hatuna time ya kuwaste. Hakuna. Maniuke hata mimi niko kwa hii race. Nipeleke pole pole utafika. Mimi nilikuwa naona niharakishe. Uongozi hauna haraka. Ama Maniuke wewe pia uko kwa race? Mimi hakuna kura mimi natafuta. Acha basi niharakishe hii maneno. Musikuje na speed. Kwa hivyo hiki tunataka mwendo wa Mosmos eh? Afadhali pole pole na ufike pahali ambapo ulikuwa unaenda. Lakini mimi nilikuwa naona ni mzuri mtu kusprint ya malize race mapema. Uongozi sio sprint, ni marathon. Eh, hey, wewe utakimbia hapa by the time umefika pale pumzi imeisha. Lakini mzee amekanyanga pole pole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara. Acha basi niende Mosmos. Eh, hey, Mosmos. Willy nasikia sasa hii mwendo ni Mosmos. Na mimi nataka nimjue ya kwamba hawa watu nataka wajue mimi pia kama hustler sipangwingwi. Ulisikia wapi? Sipangwingwi. Ulisikia wapi? Few minutes later. Sister umesikia rafiki yetu pia anataka kuwania hiyo kiti. Ako tu sawa manzi, ako tu sawa. So advice yako kwake ni gani? Ajitose uwanjani ngangane manzi. Bro, hebu tuambie manifesto zako ukiweza shinda. Mimi nikichukua kitu rais kwanza kitu naenda kufanya. Niambie kunisikie. January watu wana complain January si mzuri. Ehe. Nitatoa January kwa kalenda. Ehe. Nataka December kuwa ngapi? 2. Lower December na upper December. Continue. Alafu pia kitu naenda kufanya. Ehe. Watu wengine wamesoma na wajasoma sana. Okay. Kama bibi yako aliwacha class 8 uh-huh. na wewe uliwacha class 4 uh-huh. nitachukua ina yako naongeza na 8 ya bibi yako sio ni 12 uh-huh. napatie nyinyi certificate ya form 4 okay. So mwenye aliwacha class 4 atachukua photocopy uh-huh. mwenye aliwacha class 8 atachukua original uh-huh. na ukiweza kosa kushinda nikikosa kuchukua Kenya itauswa kila mtu apate pesa yake aende mali anataka love sister for me December ni gani kutesa tunatesa hebu twende tutese Mombasa ama anywhere in the country na Lamara tourism mimi siwezi travel juu ya job bahati mbaya acha basi ni tafute commander tuende na yeye. Tuwezi mu-access. Labda yeye sasa kutafute. Chief General Commander. My friend. Nimekutafuta ni kuambia tuende adventure na Lamara Tourism. Oi guy, wewe ni mzuri. Uko na miaka ngapi kwanza commander? Maybe miaka inaweza kataa wewe kupiga sherehe. I'm 69. Commander unatoboa sherehe na 69? Sasa nimekata, I'm 45. Yesu! Lakini commander hizo ndevu bado zinasema uko above 60. Isi ndazipaka rangi kesho. Hizi sadi nitakuwa na black tupu. Wow. Unaweza kuja hadi na watoto wako twende na wao. Mimi niko na watoto kama majani juu ya miti. That's my boy. Na hao watu litaboa aje kuwapata? Nilikuwa natega mayai. Kila mahali ukienda nimetega. Jesus is love. Niko na wengine wana devu naweza fikiria ni brother yangu. Mimi nimezaa mpaka karibu ndio naweza kuwa na shule yangu. You know you're not making a bit of sense. Na uko na wajukuu wangapi? Wajukuu nikiita hapa utachangaa. Hello. Na bado. Hello. Bado, wacha hiyo bado. Na wako wapi juu si waonangi? Wengine wako Kirinyaga. One. Wengine wako Mombasa. Two. Wengine hapa Nakuru. Three. Kisumu sina namba mzuri sana. Siku nimepata Kisumu. Mhm. Wengine wako Ukambani. Yaani komando uko nao hadi Ukambani. My friend, Ukambani mimi nitaka mayai kabisa. Eh. Hey. Hata naenda kwa Ukambani na gani sema hii ni kama yangu hii. Mimi ni commander. I do hope you enjoyed watching the video. If you did, smash that like button and subscribe to our channel for more just as awesome content. Thank you for watching and we'll see you in the next video. There is no problem. What we do is what akufanja. Square na wasiwasi, we are under control. Everybody mpaka aende nyumbani na lunch. We have capacity, man.
Uncle Sam. Sasa. Poa sana mtu wangu. Nasikia uko na askari 257 na uringi. Uoneza kwaje na 257 security wa kukulinda na misi na hata dogi ya kunilinda. Sasa wewe unalalamika kama nani? Wewe uone 257 wakiwa wengi sana. Rais ambaye ni mkubwa yangu hajalalamika. Wewe unalalamika as who? Hadi nasikia kuku wako wanalindwa na GSU. Acha kucheka bana, niko serious. Ulisikia wapi? Kwani hau kusikia ndugu yetu akituambia ile siku? No, hiyo hapana. Unataka kusema sio ukweli? Hiyo ni uongo ya mchana bwana. Huku mbele naona kikikumania sasa. Sasa wameamua sio tena mambo ya ma security. Sasa wameenda kutangaza, wameenda kunisaidia kufanya lifestyle audit. Hiyo lifestyle audit ilikuwaje by the way? Wamejaribu, si mbaya, wamejaribu kufanya hiyo lifestyle audit. Ya William Ruto. Lakini niko sure hiyo lifestyle audit yako iliwapea jasho. Nasikia hiyo lifestyle audit hawakulala siku mbili wakipanga. Report ya audit inasemaje? Niko na shares 400,000 ya Safaricom. Iko kuku 1,200. Hiyo tu? Kumbe niko na shares tena 80,000 ya Kenya Airways. Na ni nini ilichangia wao kukufanyia lifestyle audit? Nilifanya makosa kwa kutounga mkono mambo ya BBI. Na wewe nani alikwambia ukose kuunga mkono hiyo BBI? Sasa mimi najiuliza. Kwani nilifanya makosa kusema ukweli? Asiungejinyamazia tu basi. Kwani kusema ukweli kwa Kenya kuna makosa? Hii safari yako ya 2022 naona ikiwa noma sana. Sasa hii ni kazi tu ya upishi, tutaendelea naye. Iko moshi saa zingine joto inakuwa mingi. Lakini hii chakula mpaka taiva. Badala ya kujisumbua wewe niachie hii kiti ya urais. Hiyo haiwezekani bwana. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Wili umesikia yote yawezekana? Sasa mimi kazi yangu itakuwa ni nini? Nitakupea kazi huko Majuna, nitakuongezea hadi jeshi la uokovu ikulinde. Unaonaje hiyo? Sio ni sawa. Thank you very much. Alafu wili najua umekaa kwa hii game for long. Mimi nimekuwa kwa hii siasa kitambo kidogo. Kwa hivyo kama ni kufundisha mimi naweza kuwa mwalimu kidogo. Sababu naelewa kidogo. Siri ya kutoboa ni gani? Siasa ni kujipanga my friend, ama ni mrekadi? Acha nianze kujipanga sasa. Anza kujipanga hapo kwa chama. Sijui nisimame na chama gani? Chama ya Jubilee. Kwani Jubilee bado ina exist? Ilisha bwana. Alafu ndachukua baba awe DP wangu. Wewe uko na mpango kweli ya kushinda hiyo kura? Baba akiwa DP wangu uone nikipita. Hapo sasa uanze kujua umeanza kuanguka. Sawa, itabidi tumewaka sa team ndio tuanyoroshe. Sisi wote ni team moja. Ndio maana huwa nakuaminia bro. Mimi ninataka tutembee safari hiyo pamoja na mimi ninaamini ya kwamba tutafika. Naona hata before tuanze campaign tushafika 40%. Tuko na more than 50%. Na tusiache huyu jamaa hata kama alikufanyia lifestyle audit. Tuko na yeye 100%. Nilidhani utakataa kufanya kazi na yeye. Shida tu kidogo amepata ni kiburi kidogo imeongezeka. Na madharau. Hiyo akiwacha basi tunaweza tukuendelea mbele. Wili kura nishabeba. Na mimi nawauliza Wakenya wote wajitokeze. Na msisahau pia kuniombea. Ile kitu tunakuombea tu ni Mungu akupea via njema. Tutakuingiza huko. Franco uta support presidency yangu? We will respect the president. Franco akishakubali sioni mtu ataninyima kura. People are going to turn up in large numbers. Mimi hata nimerelax sasa, sina pressure. Keep cool and keep your calm. Franco hata sasa ndakupea position ya DP. I don't want to be a deputy. Basi nda kunominate kuwe governor. Don't want to be a governor. What about MP? Me, I don't want to be an MP. Sawa, ndakupea ya MCA. I don't want to be an MCA. Acheni sasa nitafute DP. There is no problem. Namjua tukianza campaign hakuna mtu yote ataenda kazi. Watu wetu si watakufa njaa. Tusikue na wasiwasi, we are under control. Everybody mpaka aende nyumbani na lunch. We have capacity man. Uliambia watu venye tumejipanga vizuri financially. Pesa tumeweka ngapi? Bilioni karibu 30. Bro umesikia watu wako hawezi kufa njaa. Hata usikuje Naro kutafuta kura. Sisi tutasimama imara na wewe. Tuhakikishe kwamba wewe umekuwa president wa tano wa Kenya. Na usikuwa unanienjoy. Tuko na wewe mpaka siku ile utakuwa president of the Republic of Kenya. Sawa, acha tu launch campaign. Ngoja mimi. Kwani uliendanga wapi professor? Uganda. Uganda yenye watu wengine wanazuliwa kwa airport for 5 hours wao wanaenda tu freestyle. Mimi si mchezo. Ni nini ingine mngependa iwe free? Free airtime. Usijali professor, airtime tumealocatea 7 billion. Excuse me. It's okay. Wewe wajua maana billion 7 my friend. Ikitajwa nasikia mwili wangu unatetemeka at 7 billion.
What? Utterly fire. I think my brain just committed suicide. I don't want to live on this planet anymore. Baba! Eh? Kuna kitu nataka nikuambie. Unasemaje? Mimi ndio nitakuwa rais wa tano wa hii Kenya. Kwenda mbali sana wewe mjinga sana. Oh guy. Baba mbona unanifukuza? Sitaki kuona sura yako. Yaani waamini nishakuwa rais hata before kura ipigwe. Si wa Kenya ndio watachagua rais yao. Kama utasimama tagia wote nikikuangusha asubuhi na mapema. Da 12 na dakika moja angusha aende nyumbani. This time mwenye atasimama by saa 2 yako nyumbani. Hakuna haja ya kuwapembeleza. Sawa, tutaona. Hey! Nitakushinda. Walai nitakushinda. Sawa, ngojeni mjione. We don't care. Chief General Commander. Amuka bwana. Komando umesikia venye tumesema? Ate mnasema nini? Nasimama hii kiti ya urais na nitashinda. Utakuwa komanda. Hata huyu ndio nishachagua atakuwa first lady. Huyu labda ni kisirani kwa nyumba. Komando unasema nini? Labda ni kisirani kwa nyumba. Na venye amepiga luku. Simone hivi amefanya makeup ukafikiri ni mtu. Ndani inaweza kuwa ni mnyama. Tunapendana na yeye sana. Hata kesho ananipeleka kinyozi. Ukitaka kujua haujui edha na mke wako kwa kinyozi. Okay. Komanda kwa kinyozi unashangwa na wanaume au wasichana? Mimi kama mimi napenda kuoshwa na wasichana. Mimi kinyolewa mimi siwezi oshwa na mwanaume. Siwezi. Siwezi. Sasa utawekwa hapo. Naye mke wako yuko pale anashika simu. Shindo pepo hii shetani. Saa hizo unashikwa hapo. Sijui wanashikaga wapi hapa hivi. Unalala. Ni wapi hapo huwa wanashika? Na najua sijui wanashikaga wapi hapo. Hawa wasichana wa saruni. Najua hiyo kushikwa ni inakupelekanga huko. Ninapenda hiyo kabisa na mguu. Mguu naweka hivi, eh? Nakato hii mguu inaitwa nini? Cutics. Cuticles. Eh? Cuticles commander. Cutico. Na hii ya mkono? Manikiwa na pedikiwa. Manikiwa na pedikiwa. Mimi napenda hiyo sana. Hata mimi niende na huyu wangu. Sasa wewe na mke wako hapo. Hmm? Aki ila jicho atakuwa akitupa. Eh? Unafanywa ngo hizo zote na pesa ngapi per month? 17.7 million. Komanda mimi naona hiyo ni mingi sana siwezi toboa. Wacha kulialia kila siku. Manake ukizidi kulia utalia mpaka mwisho. When you have people like Atwell swinging around with golden chains everywhere and talking about irrelevant things. Chance is up. Uliza boli. Continue. Instead of defending the workers' interests. There would be no an escape route. For Moses Wetangula. Sema kimeumana. He's busy boasting about how much money he owns and how much influence he can peddle and what he can do, including but not limited to inviting Congolese musicians to come and entertain him in the glare of public eyes. There will be no escape route for Moses Masika Wetangula. Kimeumana. Mulipenda kuchiingisa kwa hii problem. Mukajifanya pia mnyimu najua saidi, sindio? Lazima nisimame kama 2022. Kuja kwa kiwanja, tuko hapa wanasiasa. Naogopa tu deep state inaweza tuamulie uchaguzi. Uchaguzi itaamuliwa na mwananchi. Lakini so far nimeona Rao na Ruto wametraverse hii country aje. Kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Kwani kazi yao ni nini? Ni mzunguko tu. Mtu karibu sasa waanze kusema unajua mimi hata watoto wenu mimi ndio nimewazalia. Wili ni ukweli? Aya kana. No. Franco. Yes. Hata mimi naingia politics officially. Na sisi tunakuunga mkono ama tutakuunga mkono. Lakini unajua nimejoin Oka na Sibanduki huko. Hatutakuacha kwa Oka sisi. Hatutakuacha kwa Oka. Hatutaacha wewe kwa Oka. Roho yangu ambie kwa inange ambie Miguna ile story. Wee Jeff, wambia Miguna Kenya weta nataka. Wetangula wants to be president, you know that? No, that's a joke. Wetangula cannot be president. Why not? I told you already, rotten to the core. Come on. He cannot be. Wetangula? Wetangula will never be president of the Republic of Kenya. Take my word. This is a big joke. This is a big joke. Wee wacha story zako, bwana. Tuagalia kasi ilo umefanya. Nisawa? Wewe ukisimama na ukusema... Huyu hawezi.
Unataka lale kwako ndio jua anaweza. Yesu! Wewe tata mimi nilikuwa naona uwezi toboa. Wewe uwezi kwenda tu mahali kila mahali huyu hawezi, huyu hawezi. Una kipimo gani cha kujua wale wanaoweza na hawawezi? So uko na hakika utashinda? We are focused where we are going. Mbona sikuamini bro? Hata kwa Biblia inasema yule anayo huongezwa. Yule hana hata ile kidogo inachukuliwa. Profesa huyu wetako na nini yenye anajaribu kutuambia? Usiniulize. Chief General Commander. My friend. Nimeamua kujitosa uwanjani. It's okay. Kampeni ya president za cost pesa ngapi? Inagharimu pesa nyingi sana. Na venye sina hata kakitu. Kwa ni wewe shetani alihamia kwako? Kwa maana mbona umeanza kuchoma? Baba yako ni maskini. Jipange. Yani wewe ni pastor na unaniambia hivyo? Mimi si pastor. Oh my goodness. Kwanza mnafanyaga makosa kuniita pastor nganga. Mimi si pastor na mimi si bishop. Lakini si nimesikia wasee wakisema ati wewe ni pastor. Wachana na story za wasee. Unafanya kazi gani basi? Nafanya kazi kwa maua. Ni sawa? Kwa sababu ya Mungu. Na unalipwa pesa ngapi? 5000 tu. 5000 na venye unakaa kuomoka hivyo? Mimi ununua gari kama kiatu. Naweza nunua biri pamoja. What? Na nunua kama kiatu tu. Hey commander. Sasa watu waelewe nyuki na inzi. Enyewe wewe ni bazoo. This time round mtajua. Tutajua nini tena commander? Nitawapaka kisirani. Nitapaka mpaka wakubwa. Na hutajua ni mimi. Nitapaka watu kisirani mimi. Commander mbona sikuelewi? Hivyo nitaenda kotini. Kwa nini mnakaa na ngombe na mnaona private zake? Na mnaikamua? I will go to court and charge you guys. Kwa nini mna violate ngombe? Kwa nini mnakaa na ngombe na ako uchi? Kwa nini mnakaa na umbwa na hamuachoni silali? Mmewatoa msituni mnawaleta kuwafuga kwa nyumba zenu. Na sasa uchungu yako ni nini? You violate the haki ya ngombe. Sababu ako supposed kukaa msituni. Komanda wewe ni kama hujui kitu unasema. I know what I'm saying. Basi nenda KWS wakuja wawachukue wawarudishe msituni. Lakini komanda yu puzi unakuanga na inafaa uache. Na mimi ni mzee tuko na ujiga, hatuwezi bodirika. Hatuwezi, hata mkanipeleka nikatairiwa, mtakata wapi? Ai, wewe wacha story. Mimi siwezi badirika. It's never too late, commander. Kweli nitabadirika kweli. By the way, si nitengeneze subject za nini? Za English. Unaweza nitengenezea? Lakini nataka zile kalikali kama matuta inaitwa kwa kizungu. Baba, eh? Nasikia ragi imezimwa tu hivyo. Hapana. Kumaanisha bado inaendelea? Nobody can stop reggae. Really? Continue. To reach our destination, we must be iron like a lion in Zion. Ulisikia wapi? Tulia kwanza. Hapana, no. Oya, kiongozi. Yeah? Nini imefanyika na hii gari yenu? Miss Jui. Allah. Professor, wewe unajua? Usiniulize. Lakini kiongozi, nasikia wewe ndio ulikuwa driver. Msiseme ni mimi. Unajua tu Ibrahim king'ang'ana hivyo. Pilipili huli ya kuwasha nini? Kiongozi wewe niruhusu nikije niwasaidie kwa hii maneno. Hiyo siwezi. Alafu tuko na commander hapa. Akikohoa tu hivi BBA inapitishwa. Nini? Hey, my friend. Commander tena unataka kuniruka? Nitakupiga kofi utaamini macho yako. Hata sasa ndaambia koti ban hiyo BBI. Shindwe na mu. Shetani mshenzi. Bro sasa umeanza kuongea chafu. Eh. Hey. May God forgive you. Hatujui mkileta kwa ground utaangusha saa moja asubuhi. Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha? Si ndio? Dunia itaendelea. Safari hii hatuwaachi. Mkipiga kona tunapiga na nyinyi. Mkipiga kom tunapiga na nyinyi. Acha story mingi hapa bana. Franco. Yes. Wewe maoni yako kwa BBI ni gani? Leteni tuende kwa referendum. We are the majority. We are the people. We are there. We will get it. Usubuhi saina itakuwa imepita. Umesema nini? Usubuhi saina itakuwa imepita. Unajisikia hata ukiongea? Usubuhi saina itakuwa imepita. Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Usubuhi saina itakuwa imepita. Msitetwe. Mheshimiwa. Wewe ulisikia wapi? Franco saa nne ni mbali. Saa mbili itakuwa imeanguka. I don't know why you are thinking like that. Ni ukweli tu nakwambia. Get out. Sasa nimefanya nini Franco? Wewe ni mshanzi sana. Toka inje! Hata nilikuwa na joke Franco, bibia itapita saa nne venye ulikuwa unasema. Toka!
toka nje. Eh, salale. Nationwide curfew are revised to commence at 8 p.m. Allah. Hey, mama, nakufa leo. We nyamaza. Look at it. There shall be a cessation of all movement by road, rail, or air. Kwani sisi tukae mahali pamoja? Ebu imagine. Hapana. Jameni. Haiwezekani. My God. Na tutakuwa tunatembea Kenya yote. Na ukituona huko, kule, wewe tu, tusaidie tu, hata utunulie shani. Oya, pasi. Mimi ni kuambia mimi ni Chief General Commander. Iza. Chief General Commander. Yes, sir. Hii corona unaamini iko ama haiko? Corona iko na ndugu zake watu wamekuja na mjomba wao. Kwanza umesikia Manyuke yamefunga counties karibu tano. You are not serious. Niko very serious. Na unajua ulitoka tu Nairobi hivi na ikafungwa. Ah, hii ni mchezo tu. Sio mzaha. Sasa umejisikilia mwenyewe. Watu wa Nairobi sikuji sasa huko. Hizo mikakati mmewekewa ni nyingi. Ni kunoma bana. Can I ask you one question? Continue. Na hiyo soko yote nimeona ikionyeshana hao watu. Hiyo soko itafungwa? Hebu imagine. Itafungwa hiyo soko? Imagine atafunga hadi hiyo soko na hapo ndio tunakulanga mturadi na yeye. Kimeumana. Wala hii rona sio mchezo. Hii ni kitu imethreat the whole world. Wasomi wote wameinua mikono juu. Masayantisi wote wameinua mikono juu. Na wewe kwanza umepimwa? Sitaki kwenda kushikashikwa private zangu na wasichana. Komanda ile ya kupima huko nyuma baada haijafika Kenya. Lakini ukae ukijua hii third wave imekuja na ubaya. Kwa nini hii kitu imekuja hivyo? Kwanza unajua kategoria watu inainua sana. Hii kitu inachukua wasee sana. Na venye miaka yako imesonga. Mungu atusaidie jamani. Na nasikia kule hospitali zimejaa. Naona ni kama hii kitu imekuingiza baridi. Sasa mimi hofu ya kukufa sinanga. Hiyo hofu ya kukufa. Ah, sinanga hiyo mimi. Hiyo. Hiyo ni utoto tu. Yesu! Komanda ujai acha majivuno. Jana nilikuwa nimeenda kuhubiria miti. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wamekataa ijiri. Dunia inaelekea wapi? Miss Jui. Chief General Commander. My friend, lockdown imetolewa, sasa tunaweza rudi Nairobi. Nikafanya nini Nairobi? Wewe ukaniambia niende Uganda, Tanzania ama kwa mwezi. Basi nipeleke alafu urudi. Si hadi Nairobi shindwa wewe. Si hadi kula wewe mesa wewe. Na niliambia ulihama Nairobi, kumbe ilikuwa ukweli. Nani amekwambia nimehama Nairobi? Ni nani alikwambia nimehama Nairobi? Who told you that? Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia tukifika huko. Unataka kuniambia nini? Wewe mwenyewe ujui kiraiko. Wewe mwenyewe ujui sigara, ujui jera ni nini? Wewe tuliza body. Komanda hebu niambie, mbona hutaki kuenda? Sitakwambia sababu sikuamini. Wewe niambie tu, sitaambia mtu. Hata jana nilikuja kwako nikakukosa. Jana nilikuwa nimeenda kuhubiria miti. Kwa nini? Sababu wanadamu wamekataa ijiri. Dunia inaelekea wapi? Miss Jui. Lakini komanda si unapenda vituko walai? Mimi napendaka kufanya vituko. Yani vituko kabisa dio hata yani nikipita tu nasema hiyo unenganga inapenda hiyo sana. Hata sikuwa na mambo mingi, nilitaka tu kukuambia mambo ya rent. Usiniambie mambo ya kulipa rent. Mimi nimelipa mpaka nikafugiwa nyumba. Nikafugiwa nyumba na nikatupiwa mizigo nje. Yeye gina sitakwambia leo. Lakini si unajua zile matarehe ule landlord wetu kujia doo zake? Bado siku 9. Landlord asimame kwa mlango. Na watoto ndio hawa wanakula kama mchwa. Watoto wa siku hizi wanakula. Na unajua tu venye wangu wanakulanga. Watoto wa siku hizi wanakula kama mchwa. Kumbe wako pia wanakula hivyo? Hapana. Hata nataka nikupee huyu mdogo. Kwa nini?
Yeye sasa anakula kama bata mzinga, achana hata na mchwa. Lakini komanda, unajua mimi nakuanga mtu mzuri. Wewe ni mzuri. Wewe nipe namba yako nikutumie mea. Ndio hii komanda. 0720874244. 12 seconds later. Allah. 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 Yani komando unaweza nitumia tu tenbo. Imekuja kwako. Si ndio hii hapa komanda? Oh, nirudishie. Mogbe moku modaro. Hey! Naanza aje kurudisha tenbo. Alafu hiyo simu umetuma nayo ni ya pesa ngapi? At least more by this 265,000. 265,000. Na hiyo saa umeva? Isa ni 1 million, 1 meter. Nakuja kukutegea hapo kando ya gari yako unipe hiyo saa niuze. Mujinga wewe. Nikuona karibu na gari yangu mama yako atalia. We give up. Tuna give up. Mwaka ya kesho wewe endelea kupokea sisi tumeokopa. Eh? Sisi tumeokopa. Alafu umesikia wazee wafai kutoka nje ovyo ovyo. Wewe wazee wa 60. Mkae chini ya kitanda huko funguni. Na si hata wewe nadhani uko kwa hiyo group ya above 60 years. Hapana, hapana. Hapana. Kwani wewe uko na miaka ngapi? I am 38 years. Turukeni. Ruka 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 ruka. Tu adu gata dan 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 di dan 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 di dan da. Wasema wa 68 rukeni hivi. Muone ma pressure vile itapanda. Komanda, hizi vituka ujaizi acha. Unajua wale kule wanadada kama mimi ni chizi. Hata kuna mahali mamirisa walikuwa naogea. Moja akanitaja kabia wachana yule wa simu. Eh, mimi ni wa simu. Yesu. Eh, mimi ni wa simu. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Mimi Kiongozi. Yeah. Salamu kwanza bana. Sasa. Kwa sana mtu wangu. Naona Jubilee yenu imelimwa sofa mbaya sana. Ai. Na mbona ni wewe unalaumiwa sana? Mimi mnajua ndio kiongozi wa Jubilee. Hizo campaigns za by elections zilikuwaje by the way? Campaigns zilikuwa moto na zilikuwa zimechacha. Yenyewe hii this time ilikuwa noma. Hata nyinyi mlikuwa mnajionea kila siku. Hii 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 he. Campaigns zilichacha. Mapa bado. Hiyo ilikuwa kionjo. Jameni tafadhali. Lakini si ni life. Hata kama candidate wangu ameshindwa, Kenya imeshinda. Kweli ama sio kweli? It is true. Nilisikia kwa media timu lijaribu kupea candidate wenyu upper hand lakini bada kaanguka against all odds. Wacha media waseme vile wanataka kusema. They would be bothered about small things. But si nilikwambia unipe hiyo nafasi ni kunyoroshea watu ukaringa. Mimi ndio nilifanya makosa. Willis, mimi ningebeba hii kitu asubuhi na mapema. Eh. Na mimi niliwaambia lakini hawakunisikia. Kiongozi, hii temperature zikoaje hapo Jubilee? Tension juu. Mimi nilijua. Taka mimi pia nifungue chama yangu. Hamna shida. Nikichaifungua ni absorb ya Jubilee. Sisi tuko sawa. Willis, wewe pia na UDM fuate nyayo. That will not happen. Willis, hawezi kuja tuunda coalition? Hapana, hapana, hapana. No, no, no. Rafiki yangu, umeona huyu rafiki yako pia ameamua kuingia siasa. Kwani kuna shida gani? Na unajua kiti anapanga kuwania? Miss Jui. Bro, hebu mchapie. Naenda kukua MP wa Lang'ata. Kweli? Eh, najipigia debe. Really? Yeah, you're the kweli. Next MP of Lang'ata. Mark this day. I don't go for things I can't get. Mimi nakwambia unaenda ba. Sema na wewe ni nini imekosa. Eh, tukupatie. Hata mimi naenda kukua MP wa Lang'ata. Mark this day. Uchukue mask uuze huko Wayakiwe. Bro, mbona umeanza kuongea chafu? Huna kitu. Hauna kitu. Wewe unjui nisha save 20,000 ya campaign. Ehe. So 20,000 utaanzia wapi? Nikeja utanlipa ama? Wewe si ungoje 2022 ifike ujione. Shida yenu pia msikii. Ni wivu uko nayo. Franco, hebu ona venye huyu jamaa anacheka sarcastically. Na tusitishwe sisi. Tusitishwe. Mimi hata nishaanza kuogopa. Be fearless. Be fearless. Be fearless. Be fearless. Hata umetoka kuniuliza jina ya chama nitasimama nayo. Usiseme. Na wewe pia usimwambie. Nasisemi mimi. Niaje profesa? Oh. Unajua huyu jamaa? Ni kamutu tu ka kawaida. Yesu. So. Nika mtu tu kawaida. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Na mimi usiniulize. Jitambulishe bro, huyu jamaa kutambui vizuri. Call me heavy jail baba, jalasi himself. Na umesikia ndaa kusimama MP? Ndio. Na
Na wewe ulisikia wapi wewe? Tunasikia kwa redio. Alafu acha nikwambie kitu. Niambie kunisikie. Hata mimi nasimama hiyo kiti yamesema. Hiyo ni sawa. Sasa msisahau kutembea na mimi hadi siku ya kura. Sisi hatuna wasiwasi. Sisi tunakufuata tu. Hii itakuwa noma. Na nikuulize kitu professor. Kiniuliza viti ya hesabu na kuambia yote. Campaign ya MP from the scratch to the voting day inahitaji pesa ngapi? Millions. Na mimi nilikuwa nimejiami na 20,000. Unless you are really not normal. Nitakampenda hiyo na utaona nikishinda. You need a lot of prayers. Hata komanda kwa hapa ataniombea nishinde. We nimekuambia mara ngapi? Mara 50 komanda. Eh? Umeniombea mara 50. Nimekuambia mara ngapi wewe? Just imagine 50 times na sijawahi fanikiwa kwa chochote. Something is wrong somewhere. Kama maombi imekataa hebu pigia Willy umwambie nipige support. Nimempigia simu juzi. Hawezi kuchukua. Mimi anachukuanga simu zangu ama mlikosana na yeye? Hatukukosana. Lakini hata hivyo si unakuanga na ma connection. Kuna watu Marekani, niko na watu. Hata sasa sina stress. Unajua nikipita tu hivi na kupea kazi. Kazi gani hiyo? Unaweza chukua ya bodyguard? Yes sir. Kwanza hata of late nimeona ume change walking style. Naona kama mimi mwendo yangu sitebei kama watu wa kawaida. Nitabea hivi. Yeah? Hivi. Yaani nainua kifua hapa mbele. Hata hiyo nimefanya ni kusuggestia ya bodyguard. Hiyo siwezi kukubali. Why is that? Why? Oya, kiongozi. Yeah? Umeona upuzi yenye unasemanga iko mwingi Kenya? Yeah, yeah. Hopu umejionea tu venye ma MPs wetu wako na drama. Yeah. Nilikuwa nataka kusimama kuwa MP lakini hizo drama sitawezana nayo. Nimeamua kusimama kuwa rais. Nani amekuzuia? Sijui ni kunyang'anya hii kiti yako kaa bado umekalia. Wewe relax, bado nimekuachia. Naichukua tukifika 2022. Bas. Alafu qualifications za kuwa president ni kaa gani? Miss Jui. Hii kiti ya rais nasikia lazima ukue na degree. Kama ni hiyo tu hiyo nimepita, niko nazo kama 8 na siringi. Semeni tick. Lakini si 2022 utanipiga support kama arifu wako? Hiyo siwezi. Naona umeanza kuwa rafiki mbaya wewe. Mimi nimefanya makosa gani? Yaani hizi miaka zote tumekuwa marafiki unasema uwezi nipiga support? Acha story mingi hapa bana. Oya Willy. Sasa. Poa sana mtu wangu. Watu wananiambia ati 2022 itakuwa noma kuruka. Watulize boli bwana. Mambo ya 2022 bado. Alafu nimesikia ati wewe ni sure bet ukisupport mtu ana win against all odds. Umewahi saidia nani? Nimesaidia ndugu yangu mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mpaka amekuwa rais mara mbili. Alafu nimeona watu wengi sana wamepanga kusimama hii 2022. Wenye kusimama ni wengi. Lakini wenye kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa. Hata mimi nimeamua kusimama. Wewe enda panga na wenzako. Mpangane namna hiyo namna hiyo alafu tuone. Nasikia ati wewe na timu yako mlishajipanga. Sisi tulijipanga mapema. Naona kujipanga mapema iko sawa sana. So lazima tujipange mzuri namna hiyo namna hiyo. Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote. Lakini naona ofletu wamekupea headache sana. Hawa watu za zingine. Kwani kuna kitu wamekufanyia? Ninaanza kurushiwa maneno. Oh Wilbaro ni takataka, Ozi yu mkokoteni ni takataka. I cannot believe my eyes. Lakini nilisikia mali wakisema ati wewe uliiba race. Hiyo ni uongo ya mchana bwana. Hata mimi hapo sikufurahia. Si vizuri. Sasa wacha tufanye hivi. Nipige support nikalie hiyo kiti alafu nikitoka ni make sure umeikalia. Unaonaje hiyo? Hiyo si mbaya. Si unatambua mimi nakuanga mtu mzuri sana siwezi kuruka. Wewe ndio tunakujua ni mtu muungwana sana. Wewe ni muungwana, you are a gentleman. Well, fantastic and very bullet. Willy, hapo vipi? Sisi tutatembea na wewe. We are going to work with you. Kwa hivyo ni hesabu 100% ya support yenu. You have our support. Lakini sasa hivi nimesota mtu wangu. Nitakutafutia shilingi milioni moja saa hizi. Na usisahau kuniombea tafadhali. Nimejipanga na kanisa. Yes! That's my boss. I think nitakuwa mtu wa mkono kuanzia sasa. Alafu hili nimesikia watu wakisema ati unapinga BBI. Ulisikia wapi? Ni kamati ya roho chafu nilisikia wakisema hivyo. Sisi wote tumekubali report ya BBI. Kwa hivyo unai support? Ni nani, siku gani, mahali gani,
alikataa mambo ya BBI. Kwanza walikuwa wanasema ati wewe ndio team lead kwa kupinga. Wengine walikuwa wanafikiri sijui Ruto na group gani, sijui na nani watapinga. Lakini sisi tuliona kwamba hii hakuna haja ya kukataa mambo ya BBI. So we want this PPI report copies to be made available so that every citizen can read for themselves and can decide for themselves. In short, hauna shida nayo. Sisi, we have no problem. Tuende mbele, hakuna problem. In case itapita ni kupeche yo gani? Mimi ni kuwe prime minister. Baba anasema ni mwache ya prime minister. Hiyo, siwezi kukubali. Why, Shitat, why? Hei, amekuwa siasa miaka 30. Mujumbe, waziri, waziri mkuu. Unajuaje? Mimi ni mtu nimeenda Sunday school. Willy? Eh? Yani huko Sunday school mko mnafunzwa hadi politics? Eh. Komanda ndakuja Sunday school yako unifunze politics. Aki wewe ni mjiga, ujui ujiga yako imepita. Close your brown teeth. Sasa wacha nitafute mwenye atakuwa DP wangu. Sisi ndio tuko na kura mingi, Patricia is deputy president na wewe uwe president. Basi kazi inaendelea, hakuna any problem in this country. Tunataka kuambia wewe bone ya Lwale, ujue learning mate tunaigojea kushinda wewe. Kwa hivyo ujitayarishe ukijua. Ukiwa unataka ujue pia sisi tunaigojea. Nyinyi wacheni mchezo. Wacheni mchezo. Niaje profesa? Poa. Nataka nikuambie kitu bro. Niambie kunisikie. Halwale na Waititu wanataka kuwa DP wangu 2022. No! I don't want those nonsense. Mbona? Kwani hauamini? No, no, no. Yeah. Ignore those ones. Kwanini unataka ni wa ignore? Those are people with hangover. Kumbe story nasikianga ati wanakuanga walking drama inakuanga ukweli eh? It is true. Na unajua ule jirani yako mnene? I know him. Unaonaje nikimpea hiyo position? Hapo umeanguka. Afanya ameniambia ati can make the best DP ever. No. Kwanza ameniambia yeye ni advisor wako. That one is a liar. I'm sorry. Na kwani anafanya kazi gani? Hana kazi? Hana kazi? Are you serious? Like serious? Like really really serious? Yes. Kulingana na venye anaongea nilidhani yako loaded na masters kama 5 hivi. Ana makaratasi. Yeye na sisi wengine tuko same league. Oh no, yamtia basi. Kwanza alisoma hadi kiwango gani? Alikuwa class 7. Class 7 na hiyo uongo yote? Kichwa kimeharibika. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi. Alafu profesa, hii BBI mambo yake iko aje huko? Mambo ya BBI tuliangalia jana kama kaunti. Continue. We are very sharp. Au ndio unaongezwa na profesa si mchezo tena ya hesabu. Na mumeisoma ama ni kudai unadai tu hapa? Tumesoma jana 5 hours. Mliona nini mzuri huko ndani? So tumesoma, tumekutana na 35% pesa. Itachileta mpaka West Pokot. Mimi nilidhani mtaiopose vibaya sana. Hakuna opposition hapa. Okay. Sasa wacha nitafute bodyguard. Mimi na deal na kila mtu. Utawezana na hiyo kazi kweli? Yes. Nikitani hivi na niseme si wewe kuisha. Yesu. Hey, mama nakufa leo. We nyamaza, hujatanjwa. Wewe unaongea ni kama umeiva hiyo sekta mbaya sana. Si ndio? Chief General Commander. My friend. Hata futa bodyguard. Usiogope nitakulinda. Thank you. Na wewe hiyo kazi unaitambua kweli? Mimi ni general, mimi ni mwanajeshi wa vita. Umeivia sekta gani? Boxing sana. Boxing. Umefanya hiyo kazi kwa muda gani sasa? 1950 up to date. Kumaanisha next year nikiwa prison siwe na worry sekta ya security? Nimekwambia next year sitaongea na hao. Hawa, utasikia nikiongea nao. No. Na watu wanatambua kweli unakuanga mzii hiyo sekta? They know, wanajua. But professor anasema ni mwachie hiyo kazi. Haiwezekani hiyo, no. Kuna kitu kama hiyo. Professor, wewe ulisema utaoperate aje? Mimi na deal na kila mtu. Fuga mdomo yako.
Komanda, kwani uamini huyu jamaa? Ah. Nataka uamini Kenya anasema. No. Mbona sasa? Si mwanajeshi. Aliniambia amewahi offer security services. Anaweza kuwa ni mwanajeshi lakini si army, ni polisi. We give up. Baba. Eh? Niaje mtu wangu. Poa. Nimesikia hii relay ya 2022 this time au participate. Hapana. Lakini ujue nimeamua kupeleka watu Canaan this time round. Tulia kwanza. Siwezi tulia juu already nchi nzima inajua ni mimi tu. Wacha kurandaranda hapa na pale kutangatanga ati wewe unasema mimi ndiye nitakuwa rais mwaka 2022. Waendelea kuongea hivyo na ndio hii safari ya Canaan ishaanza. Bana bongo kuatia hivi Mungu mbaya. Cheka tu, lakini utasikia tuli arrive Canaan safe and sound. Chaka chaka yote. Inabamba ibambi. Imepamba sana, hata weather pia imekuwa biema.